kwa hivi sasa tunarifiwa kwamba askofu mkuu mteule Philip Anyolo unamaanisha nini? Na Lulu Hassan Olivia sema kwa sasa kuna msafara wa askofu mkuu mteule Philip Anyolo ambaye kwa sasa hivi anawasili katika parokia ya Saint Peter's and Paul's ambapo sasa hivi unavyoona anaelekezwa na waumini ili aweze kwenda kufanya ibada nao kabla ya kuelekea moja kwa moja hadi katika diocese kuu ya Nairobi. Lulu Hassan unavyoona hivi sasa akifanya ibada, atafanya ibada na waumini ambao wamekuwa wakimsubiri kwa hamu na gamu kwa makaribisho rasmi. Baada ya hapo msafara huu utaelekea kanisa la Holy Family Basilica ambayo ndio kanisa kuu la diocese kuu la Nairobi. Kilele cha hafla hii ni kusimikwa kwa askofu mteule Philip Anyolo, ama kwa kimombo tunasema atakuwa installed. Ni hafla ambayo kitafanyika katika viwanja vya St. Mary's Msongari. Msimkaji ama yule ambaye atakuwa anamfanyia installation ni atakuwa mwakilishi wa papa, askofu mkuu Vat Megan. Kabla ya hapo ukiniruhusu ni kupe tu ratiba kamili Lulu, ni kwamba masifu ya jioni ama ile inaitwa evening vespers itakuwa inafanyika katika ama yataandaliwa katika Holy Family Basilica hii leo kwenye mkesha wa kusimkwa kwa askofu mkuu mteule. Lulu, askofu mkuu mteule Philip Anyolo atakuwa askofu mkuu wa tano wa jimbo la Nairobi. Kwa sasa tutahudhuria nao ibada ya sasa hivi kisha tuandamane nao moja kwa moja hadi Nairobi katika diocese kuu. Lulu.